salam aleikum. Waalaikum salam kona. Kwema Huko. Safi. Han salama. Au kuna shukuru nilijuo. Ha karibu. Baba yupo? Baba yumo shamba. Mameo? Yote shamba ujumu mudama pale zite na au. Mkweli na kuja muda mwafaka. Sasa? Wewe kushaolewa? Bado. Kushapata nchumba? Bado, kwani maswali mengi hivyo? Ah, si maswali mengi hivyo. Mimi nataka nje nguo wewe vipi? Wewe? Aka. Naona kwanza kuna shituka wewe, kwamba Messi mume hapa vipi? Kwamba wewe tabia zako Messi kujui? Au unataka nzitaje sasa hivi? Basi. Yasijafikia haya. Mimi nakuja hapa kunitakia nke njomba. Nataka nikulete njomba wangu akuoe. Njomba wako wapi? Njomba wangu kwao ni hapa. Ela helelewa hapa. Hapa ivyaliwa tu. Kalelewa huko duniani huko. Ana akija hapa akishakuoa, au kunitina nazi kwa mikono. Wewe utakunia nazi kwa dustbin. Upate tu wetu tia kwenye sufuria. Mikono itakuwa meupe. Haya sije kwangu wewe tu kaja ukasema ni njomba. Kama ni njomba bismillah njoni muombe Mungu. Basi haya kwa vile tushamaliziana mimi na wewe. Hakuna tatizo. Wakija hawa babayo na mameo meta kujamaliziana nao. Aisha. Lakini usimame ngwe hiyo hiyo. Wakija wakikuuliza. Haya inshallah. Njomba vipi? Njomba anakagua. Anakagua kidogo mjomba. Mwema. Mwema kabisa. Salama lakini. Ah, safi. Njomba anaona kagua njengo. Kwa sababu nataka nikuachie wewe. Mimi naenda zangu kwenye biashara zangu. Kwa sababu naona ile swala la anke helefikiwa. Ah ah, njomba. Kama atakauka tu ukavyo. Lakini kama kwa sababu ya anke. Njomba mimi ntunkesha muona. Ninakuonea ntunke tena ule simtunke njomba tendea debe. Mtoto angara kama jongo. Na kama uliwahi kusikia keosi dawa, njomba kile ndikyo. Na kama si vile kukuheshimu njomba unavyonipa shilingi 500 600 hata hazingia pono, angewa mie. Lakini waswahili wasema kizuri kula na wenzio. Na mie kile wala wewe njomba, njomba kunampa hata yule. Basi njomba basi nipeleke haraka basi. Kukupeleka si tatizo vyo. Lakini tatizo langu mie moja ni hapa. Kule njomba kwenda kuposha nge mara ya kwanza. Tukadaiwa mahari mengi. Na hapa mara ya pili tulipokwenda ambapo tusome sura tulifatiha. Neno na njomba si bure. Hapa lazima ipo nanna. Wewe unanuhusi. Sasa ninachekecha cha kuchekecha na pekecha pa kupekecha na fikiri pa kufikiri nasema njomba kufiseki cheshe hakuchashe kwenye maji ya chumvi halafu nkutoe juu nkusugue kwa totofu miba. Yanyongo nkusugue yanyongo nkusugue yanyongo mpaka utoke nuhusi. Halafu njomba nataka mara hii tukenda tukiposha wewe usende. Unipe pesa haposhe mie au asindike mie njango wewe uje usundu wetu. Pesa nikupe leo. Hivi sasa. Na ukinipa na nauli mbora. Fanya gaili 1500. Zijote tu mwani pa mbatalaka. Yoma kamata umu. Ayu, fanya na yombi ilio baki. Yomba hizi. Nenda zinganga. Haya njomba. Hasa njomba ndio hivyo. Mimi kufuata hapa ngikwambia tunazetu eh. Si tatizo njomba hilo. Mimi ndo nipo na kagua kagua hapa kidogo. Nikimbia leo nataka pesa zangu. Sijakataa kukupa pesa hizo vyo. Wewe nakwambia usubiri hii pesa mimi nitakupa ndugu yangu. Nasema leo nataka pesa zangu. Sasa nyumba kwa nini nakataa kukupa pesa ya shilingi 20,000 na kutoa mimi kwa shilingi 20,000 na sikiliza mambo ya kupongopongo sasa hivi nishachoka nataka pesa zangu. Leo pesa zangu utazitoa. Ana watu wadai magari na majumba sembuse kitu kidogo shilingi 20,000. Wanaleta jeuri. Nakuletea kwa nafika vipi? Wanaleta jeuri. Pesa zangu utazitoa huko. Na sitoe chochote pesa zangu utazitoa. Sitoi. Thank you.
jama yangu mahari ngwayo. Usichukua pesa ngoza kifunga njango. Sasa utanitafuta wewe. Wewe subiri alo hiyo pesa ngoza kifunga njango wewe. Bora nataka nitemeze hali mbaya. Jama yangu sikiliza wewe. Aka. Oh. Mwanangu anataka nitemeze hali mbaya. Ungechukua hizo 20 tu zenye kinoka nipa mwenyewe. Mtoto kweli njomba. Na kitoto. Saidi nyumba mbona na mashaka hivi ndugu yangu shika zangu utanipa unepe. Subiri baba. Mwache kwanza mwache. Mwache Saidi nyumba mbona kuna mashaka ndugu yangu. Kwa kwa da shilingi 2000. Msalama. Safi. Hakaribu. Haya. Wavielewa ama umu? Hawa mwajua muda kupalia tena wao. Babayo. Babayo. Kwanza unaweza babayo yumo. Unaweza babayo na kosa. Sasa ndio umempoteza.